Hello, nakuja, nakuja. Nakuja. Ngoje tu hapo hapo. Babe. Ona anaenda hapo kwa mapima ameniita niende kidheri. Sawa. Sawa. Wewe usilale nakuja. Sawa. Sawa. Uka. Sasa kuna deal ni Ivana. Kuna deal ni Ivana. Sasa leo tunaenda wapi? Unataka nipeleke wapi? Najua last week nilipeleka pale wanaita aje? Leo nataka nipeleke Hilton. Wapi? Hilton. Unajua huko? Wapi? Hilton Town. Nipeleka sasa ona. Ulienda ka wrong place. Kwangu pia. Unaunda na wengine wakitumia. Angalia. Wewe. Unafanya nini? Mshikane. Alikuwa ameniambia mkono yake inauma. Ndio nilikuwa namwangalia. Kutoka lini wewe umekuwa daktari? Sasa mkono imeniuma. Hata unaringa, hata siku anatosheka na wewe. Hakuna kitu ulikuwa unanipea. Shulimia brada yangu. Brada yako? Brada yangu anazaa, brada yako anavuma.